Sahoe! Mimi na mambo matatu nataka kusema. Ya kwanza, sisi watu wa Mombasa ni sura ya Kenya. Kila kabila iko hapa, kila dini iko hapa, kila mrengo uko hapa. Na mtu yoyote anaeleta siasa hapa Mombasa ya kugawanya watu ashindwe na shetani. Ya pili, mimi nasema watu wa Mombasa tunajua shida zetu. Ya kwanza ni kuwa tuna kazi, na sisi tunajua kwa baba atasimama na sisi mara hii kuhakikisha ile miradi mikubwa mikubwa kama ya Dongo Kundu, kama ya Shimoni, kama ya Lamu, ile miradi ambayo itabadilisha maisha na uchumi wa pwani, kwa yeye atasimama na sisi ahakikishe inafanyika ili watu wetu wapate makazi. Tusidanganyane hapa, tusidanganyane. Hao walokuwa kwenye uongozi miaka kumi yote, mbona hawakufanya? Mbona hawakufanya miaka yote hiyo kumi? Jameni, enough is enough. Ya pili, baba kama mzee wetu anafahamu kwa shida za mwananchi haziwezi kungoja paka Dongo Kundu ifunguliwe. Shida za mwananchi hivi sasa ni mtoto wake kupata kazi, kupata basari, kupata matibabu ya sawasawa, kusimamiwa single mothers, na hayo yote mzee yuko tayari kufanya. Jameni, tutaka nini zaidi? Wakati umefika, na sisi tumeshikana na baba miaka yote hiyo. Sasa yuko hapa mlangoni wa State House. Aye. Lazima tuingie pamoja na yeye. Haya, mimi naomba nyinyi wote watu wa pwani tusimame pamoja, tupigie baba kura aingie State House mapema, na tuchague viongozi wote wa Azimio hapa Mombasa. Kebu nione mkono wa baba, nione mkono wa baba huko juu, nione mkono wa baba, mkono wa baba. Asanteni sana, mbarikiwe baba. Hoi, asante mheshimiwa. Sabina Chege, sekunde sifuri. Watu wa Mombasa, nataka kuwauliza, mnamwamini Raila Odinga? Mnamwamini? Mimi nimwambie maneno machache. Nataka nimwambie baba, bandari ya Mombasa ilihamishwa, mimi nikasema, wakaniita mdadisi, wakaniita insider, wakaniita sina elimu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba bandari ya Mombasa imehamishwa. Wamesema propaganda, wamesema mengi, lakini nasema kwa niaba ya serikali ya Azimio, baba akiingia namna hii, ajenda ya kwanza kamweza, lazima bandari ya Mombasa rudishwe wapi? Mombasa. Karibu mheshimiwa Sabina. Haya, asante. Sekunde sifuri. Watu wa Mombasa, hamjambo?